swala ya wanaofanya mapenzi jinsia moja, mashoga kwa lugha ya Kiswahili. Niliona ulisema kwamba umeonewa hawa watu wanaofanya mapenzi katika jinsia moja. Kwa nini unafanya unasema unapata Wakenya wengi hawaungi mkono swala hili? Wajua mimi ni Catholic. Lakini wajua ukiwa mtu wa siasa unaenda kanisa zote, unaenda hata kwa msikiti. Wajua mimi nimekuja kwa hii dunia kwa sababu mamangu na babangu wali fanya hiyo vitu wanafanya. No. Walifanya harusi wakanileta duniani. No. Walipoleta duniani walifundisha hii dini ya Catholic. Nikakuja nikaona kuna Muslims, kuna Hindus, kuna wale hata ambao hawaamini atheist, hawaamini Mungu. No. Sasa mimi siwezi kusema mbona wewe ni Muslim, mbona wewe ni Hindu, mbona wewe huamini Mungu. Hata no. Kuna mmoja rafiki yangu ambaye ni mzuri sana, haamini Mungu kabisa, haamini kuna Mungu, yeye is an atheist. No. Na ni, mimi nawapenda wote. Si judge mtu. Mm-hmm. Wewe dini yako umezaliwa Muislamu. Mimi nimezaliwa Catholic. Mwingine amezaliwa Seventh Day. Sote tuko tofauti. Mm-hmm. Na tunaishi pamoja. Lakini mheshimiwa, dini na masuala ya ngono ni tofauti. Hapana, koje. Mimi mkubwa wangu, spiritual leader wangu ni the Pope. Mm-hmm. Pope, kuna siku moja Pope aliulizwa, What is your point of view kuhusu gay? No. Watu gay. Mm-hmm. Pope akasema, mimi ni nani ni judge? Pope mwenyewe, mm-hmm. Who am I to judge? Sasa Pope alisema, wakikuja hata kwa kanisa yangu, mimi nitawabariki. No. Wakitaka kuwa Catholic, nitawakubalisha. Mm-hmm. Kwa sababu mimi siwezi kuchukua nafasi ya Mungu nianze kusema wewe unafanya makosa. No. Ha? O, geuza hiyo maisha yako. Kwa sababu ameelewa kuwa pia kuna watoto ambao wanazaliwa na organs mbili. Mm-hmm. Wako na ile kitu ya wanawake, wako na vagina, na wako na testicles ya wanaume. No. Kuna bodyguard moja nilikutana naye, alikuwa kwa mwanamke. Mm-hmm. Alikuwa kwa ananifanyia during the campaigns. No. Na alikuwa kwa na mwili mkubwa. Sasa no. Mimi nikafikiria, wajua, anavaa kama kwa mwanaume. Mm-hmm. Na kuna siku moja aliniambia, mama, mimi si kumuuliza. Wajua ukiona mwanaume ambaye ni mwembamba, anatembea fani nini, uwezi kuamua ati huyu ni gay. No. Eh, wajua wako na sisi wanaishi. Kila mtu anamwambia kivyake, yeah. Mheshimiwa. Ukoje nikwambie, mimi I'm not the judge. Mimi si Mungu. But you're supposed to guide people. Hapana. God loved King David. Na King David alikuwa kwa hata Solomon. Walikuwa na ukora nyingi sana. Na Mungu alisema, he is a man after my heart. No. King David is a man after my heart. Mungu, hiyo after my heart, a man after my own heart. Mungu alisema, hata awe na kasoro gani, hata kama anafanya vitu vitendo vibaya, David ananipenda na moyo yake yote. Mm-hmm. Sasa mimi ninasema, Anglican Church juzi walisema wanakubali gay priests. No. Waendelee kuhubiri. Mm-hmm. Wanakubali gay priests. No. Anglican Church yetu ya Kenya ikaji kataza. Mm-hmm. Wajua Kenya tunataka kujitendekeza kama sisi ni watu wa very high morals. Tunaua wanawake siku hizi. Tunaua wanaume pia. Tuna rape watoto wetu. Hata baba analala na mtoto wake. Ambaye inafaa laaniwe kitendo kama hicho. Kwa ni kwambia, hata wewe the court, they are criminal things. Mm-hmm. Lakini mimi ninasema it is wrong. Kuna ile kesi ya Audrey. No. Si Audrey pia alienda akasema gauza vitu zangu zote. No. Because mimi ama man, si ndio? Mm-hmm. Sasa I'm a girl. Audrey kesi yake, hiyo kesi ya Audrey, hakutaka karatasi zake, ada koti ilikubali. No. Sasa kitu nataka kukuambia, vile mimi ninasema, me I know a lot of gay people. Na wajua wengi. Nawajua wengi. Do you panic when you see them? No. Kwanza ukoje nikwambie, niko na gay friends wengi. Na kuna magay hata kwa serikali. Kuna magay hata kwa business environment ya Kenya. Wanajulikana, lakini tunasema shh. Hatuwezi kuzungumza habari ya. Sasa hiyo si discrimination hiyo? Hapana, tunajua. Na ni stigma? Bado kuna stigma. Kuna stigma ya gays. No. Kuna stigma ya lesbians. Lakini mm-hmm. Kuja ni kwambie, tuko na boarding schools. No. Ya wasichana. No. Wasichana wakifika miaka 16 labda washaanza kujitafuta. No. Jinsi yao. Kuna wale ambao wataenda na msichana mwenzao, alafu watabaki wawe lesbians. Which means we are okay? Failed as a society. Watabaki kuwa, hapana, it's the way it is. Wewe uwezi kuwa lesbian kama wewe si lesbian, hata kama umejaribu na msichana mara moja.
So boarding schools, it happens. Girl boarding schools. Mheshimiwa, naomba unisamehe swali ambalo nitakuuliza next. Unajua anayevaa kiatu unajua kinachomuma ni wapi? Kinachofinya ni wapi? Sindio? Kwa hiyo leo mke upate mtoto wako yule mrembo amegeuka kwamba yeye hataki mwanangu. Utahisi vipi? Unajua nitakasirika. Naam. Lakini she's my daughter. I will still love her. And accept her the way she is. And accept her. I don't support is criminalizing it and making them pay go to jail for 14 years. Yeah, tushatoka hapo. Lakini sasa kwa mfano walete petition bungeni kwamba wanataka iwe legal. Will you support them ama utakaa kando? Mimi nita support. Utasupport. Yeah, let's support.